Wagwan Creative Shade here, brought to you by Max, Ian, and John. Today we are at the Strokes and Sip event. Shout out to everybody that listened to this episode. How have you guys been? Me acha kwanza nisewe nakaa weird kuwa on camera like for a full episode, a full thing. Initially plan ilikuwa different, but it's an interesting like idea that to go kwevi with the live, but tunafaa pia kufanya more juu wasi alikuwa anasema tunafaa kufanya for for YouTube yetu. Kuna wasi alikuwa initially wakati ilikuwa tumanza alikuwa zile za mbona sioni like podcast yenu kwa YouTube. So it's because YouTube is storing, that's our part of podcast, but yeah, we should do more of YouTube Sasa. Yeah, I agree. What do you want to say? One and another YouTube, maybe put one, and that's one of the statistics. You want to engineer, but that's the real story. I have to give a shout out to your media, Dagi and Benito, for always. I'll service our guests. Pia si this time tunang'ara. Nasema umeongeza ti watatu chini. Unja send na kumbuka ile video kwanza tulifanyanga before season ianze. Guy. Video ilikuwa ilikuwa tunakaa ni kama tuko Karoom tuko hapo hivyo. Tuko tu. Alafu nashangaa episode next ndagia kwa hapo hivyo ameprepare kila kitu. Kila kitu nakaa safi magesto wameng'ara hapo kiti. Si yetu. Lakini lazima tufanye nyingine. Next season ikianza tunafanya proper one. Kwanza tukiongelea about Strokes and Sips, shout out to the event. I love the vibe that's here. Artists, musicians, the painting, basically anyone who listens to us and the content we push about creatives, this is a space. Shout out to Mumbi too for amekubali to have a sit down with her. Yeah, I'm totally excited and psyched up. Anyway, back to the main question. Mekwaji. Wiki mekwaji. That's the proper way. Wiki mekwaji. Yeah, wiki mekwaji. Stoki kombali. But yeah. Oh, speaking of which, since tukonazo, we have like some of the match, like the t-shirt. Pia tuko na hiyo t-shirt ingine, watu ingine wamekataa kuvaa. But njua mie always represent. But yeah, we have some of these t-shirts. We have the pins, the badge. It's huge now, it's new to add. But yeah, we have some of these. It wasn't a full launch, but we'll be producing like some of them as the days come. Like tutakuwa na a better communication once tumeanza to produce fully. Yes, ilikuwa tume test run, but yeah, there's some of this. And if you want some, know how to reach out to us. Yeah. Yes. Good enough. Mkishika match, at least msekai anaweza kuna mafuta kujipaka. But anyway, thank you so much. So back to the wiki imekuwa actually ni 2 weeks inafaa last week tu kutana. Lakini ni vizuri tu kutana. Juu Friday nimeenda nini? Si niliendea vaccine. Nimeendea vaccine, nimetoka hapo nimeingia office juu. Unajua kidogo pesa ingojangi. Shift lazima uingie alafu tunalipo hiyo siku. Unaweza kataa kuingia usikie. Sasa wewe kuja Monday tuongee vizuri. But so niliendea vaccine. Friday jioni, Saturday asubuhi nilikuwa under the weather. So ilikuwa blessing in disguise that hatukuja. But apart from you, imekuwa fiti this week. Mimi ilikuwa weird because siku iendi mbio, but nikashtukia tumefika Friday. Just Thursday nafika anga hivi, then niko vacation Friday. So but nilifurahi juu pia nilikuwa secure for the event, hatujakutana in a while. Alafu pia venye signed episode ya mwisho ya wiki ya si wiki season na mwaka. Listening to us, how many months now? 7. Ni uliona hiyo stuff? Yeah, 13 countries niko. 13 countries? Yeah. Watu watu wana represent huko nje. Kwanza wasiwasi tu. Akina Jesse, the guys in Europe, wasi who to push and always giving us feedback. The visuals, shout out to my friends who have always been telling us, keep pushing more content.
Hey, you've pushed us for 7 months now. Push word of mouth pia. Kuna 13 countries lazima kuna word of mouth. Diana pia. It's 7 months, man, of this content. Our producer who's always behind the camera pale hivyo. Dagi and Benito always that's any creative. Nimengoja tu nimuulize nini yangu imekuwa aje. Ate? Wiki yangu imekuwa aje. Za Christmas. Ate? Nimechoka na Christmas. So unajua mimi sasa sema mimi sasa sema nimechoka juzo ndio nafanya. Sasa si ndio nimesema nimechoka kuzifanya. I'm tired. Jadi nimeanza kurekodi dad za nini za Christmas. Unasema pesa hiyo. Kambia soon. We will cut that part and send it to Ian's boss. Kijana tiki kazi. But comedy style. Yeah. No cause imekuwa lot. Tumekuwa na a lot of tunajua sasa this for each quarter, important ndio sasa lazima um give to watu wa clients. So kuna hizo merchandise zinatengenezwa kama artwork za tembe kama quick mart za nini kisi ujibande shout out to si watu walimuona last time fellow shout out to fellow alikuwa pod hizo manini ndio zimefanya tuko na fellow tunja concept come tengo camera shy. But yeah, shout out to fellow. Yeah, as you say, so you say, yeah, what you put a lot of Christmas things, clients on ataka for Christmas before. Nafuna jo any time, yeah, what you kuenda. What you ataka kuenda, mape, mafumboli. So unapata, oh, ataki kujua, wana tumatu at kazi, brief, kazi ifanyo, at approval. Yeah! Yeah! Oh, hold on, I'm not gonna shout out to Dagi, maybe you need to show some of the guys who are here. It's been a full event. It's been a full day. It's a good. It's, shout out to everyone who's here. You guys are painting. We have vendors. Wengine wanakula. People are taking drinks. Yeah. It's been good. Like, actually, kuna this many people when you're mkoja to the event. Supporting this kind of stuff unja inakupatia the idea that hata sisi later on wakati tutakufanya the same thing. Wale. Yeah, like at least kuna the crowd. Na watu wenye wanapenda hiki. Yeah, si venye watu unajua kuna time unaendanga gallery then unapatanga iko empty. Au joangi kama watu walikuwa kama nini, but yeah, it's been nice like seeing all of these people huku hivi. The good thing about it ni si lazima ukwe artist ama uje kuchora. Watu sayo as ukiangalia around watu wana paint, watu wana randomly kuna tu ma drawings. Actually things na nini. Today I've noticed most of the guys here have come with their friends, like they're having fun. A shout out to La Freak, they're there. I'm seeing them having fun wakipashana pia. Wait, we all knew. Nimekumbuka ulirudi Nairobi jana. Yeah, nilirudi Nairobi jana. Oh yeah. Safari nimesahau. And congrats. Unajua toka Nairobi, unaona? Thank my boss for the opportunity. I do not take it for granted. But yeah, it was fun, interesting, because just to see, now I got to see the artworks in Yenimitana, the music on the road. So, ile unendo nasikahaya na, bidi ile bidbulu lipanyi iko pale. Ile nini iko pale, oh, wow, yani, iko po, so it was good. Nasema kazi zako nza uko hivyo njenje. Nza uko njenje, manze Nairobi, nita mchil tu. So yeah, it was so nice to see different people, yo, kutembea tu inje. Na kuna watu waki appreciate our work, unasikia mtu anakwambia. Yeah. Kijana nani ulifanya kali sana. It was so nice. Yeah, so my week was good but exhausting. Zote mbili. Nini za? Wiki zote mbili. Oh, wiki mbili. Hii ingine nilikuwa tu mjengo. Kawaida. Shift mbaya. Ah, but hivyo ndio inakuanga. Yeah. For me nothing new has happened. Same old. It's the end of year, lots of artworks, festive season. Oh. Eh, nililipo. Just kezi pesa inengianga inatoka. Eh, mimi nakwambia kaya sio mzee, come through, sasa inafaa kwa bro.
festive season, lots of artworks, lots of pushing of Christmas, billboards, adverts. Yeah, I really can't complain. Oh, yeah, guys, I miss out. You can graduate. Yeah, you can graduate. My son, you well. Mnona pocket money niliwapea pinyi mafikisha. Max tulikwambianga vizuri. Tungoje tu graduate pamoja sasa ona. It's money on top. Shout out. Umepangaje kwanza? Hata mimi nimechanganyikiwa. Mungu lazima. Kama pesa itakuwa. Kama pesa itakuwa. We hope so. Hey, excuse me, see me roommates, bro. But I'm quite grateful that a year of most of us here working, the experience that comes with it. Shout out to Mumbi, she's performing at the bathroom. But one big lesson I've learned this year is just push to do whatever you want to do. The thought I had last year was do a podcast, came to life, tumemaliza. The ideas I had at work, most of them have come to life. Zanga ka jokes. La ilianzanga ka proper jokes. Initially nilikuwa zile za nianza na pepa. Ate? Nianza kwa pepa. Mimi hata sikuwa kwa pepa, mimi nilikuwa ngocha. Hey, your team sin nisa mistaf mara kabla nilikuwa ngocha. Ocha sayo niko mashinani nilikuwa kwa like a week, 2 weeks. Nimetulia sijakuwa nikifanya chochote. Then Max akazile za John Sir, nilikuwa na idea flani. Unasikizanga kwanza, alianzanga tu vizuri, ati unasikizanga inatangaje. Hey, don't do that to me, it hurts. The mics are open. Yeah, mics are open. Ndio nafikiria good company, lakini ndiko kwa akili. Hii ndio vija kwa akili. So niko zile nafikiria good company jumani. Mics are open imepotea kwa akili. So Max and Nimbus, mics are open. So niko zile za see as much, but once in a while, just anasikizanga sana, ataniambia eh nini na nini na nini. So niko zile za nye, so nilikuwa nafikiria like kuna project yenye I had in mind. I think like can do it. Bado siko sure, but unajua like lazima tutaongea tu. Akazile za but endo excuse, endo excuse. I had an idea, then tutaongea. Took how many months later? We started months later. Yeah, it started months later, but pointedly like upon the mimi nilijulia idea. Hiyo time niko hapo bwana nikazile za. Every Max ako jokes and stuff. Maybe tuingie tu tufanye unjua venye. Hadi unakumbuka tunaendea ati tutafanya episode 8 and then episode 9 zikiisha kama tujapita episode 8 hapo ndio podcast imeishia. This is a theory that happens for people who are in the podcasting scene is if your team is able to stay for 8 weeks, you're consistent for 8 episodes, sorry, and your audience is consistent for 8 episodes. Hapo yenyewe inaweza kupatia morale ya kuendelea ikikufa before that. Alafu Max anakumbuka episode around episode 8 ndio COVID ilianza kutokea. Hiyo episode like between 7 na 8 hatu kujanga juu Ian alikuwa sick. Alafu the next week Tess akapata COVID, so na mimi sikuja, so hatukukuja 2 weeks. So ndio niko zile za naangalia 8 episodes zimefika na tume hata mbili already. So about that time, but yeah, tulikuja tukafanya the thing. Alafu luckily kulikuwa na lot of support and yeah, I mean we are here, we've done good things, so to a lot more coming away from that now. Being here today has reminded me of a lot of things that has happened between my age of 0 to 23. Basically, like as I've said, from the music we've been listening to, Iminkumusha, how people started falling in love with music, the dressing that guys have dressed in, like a lot of fashion for me. Oh, the one thing, actually, nilikuwa nakumbuka venye nilikuwa nakuja, because the first time tulikuwa like in sa primary yenye nilienda, nilikuwa inaitwa Genesis. So primary yenye nilienda huko Kisii, the irony. So I,
Yeah, but ni teme ni a bit poetic in a way. Jisande nilikuwa sema like hapo ndio the first time nilifanya art. Juu tulikuwa na art classes na French classes during your time like between class 1 to 3. Then nimesahau mwalimu wangu wa art hata ilikuwa nani. So but hapo ndio the first time so like ben nilikuwa na ndio nilikuwa imenifanya nikakumbuka hizo madari juu. Eti msa nilikuwa naambiwa chora msa kila mtu alikuwa anachora John Cena akiwa ameshikilia hivi. Uso ni zile line mbili then kadini hivi. Alafu zile six pack flani za umechora hivi zinakaa kama scones. I said you ended the first time tulikonga tunafanya like art during your period. Like hiyo ndio nakumbuka alafu the one like one class yenye nakumbuka ya art yenyewe ilikuanga during time yenyewe tulikonga na nini how's it called eclipse is it my eclipse so tukienda tukachoma manini ma tuka smoke my glasses alafu mko hapo nje like mkiangalia sasa eclipse ndio ufai kuangalia like directly na macho so like hiyo ndio the one thing I said like hiyo ndio the one thing nimekumbuka like leo I'm going to go. But yeah, upon the end, I laugh after the point, and then I'm going to go to the Bible. What happened? But here we are. Here we are. Not right. My ancestors have brought me. Also, shout out to Diana. She's been one of our loyal fans, man. And we got to push. Always. I matter anything we do, she's always there. Oh, yeah, but there's also time, but there again. Happy birthday. Happy birthday. Lakini hatuna pesa. Hatuna pesa. Sendo usubia kujua broke people. Oh, on the fashion now, like how people are dressing, how people in Nairobi are always Igaluku, consistent. Shout out to anyone who's here. Inafanya, it makes you appreciate the difference to people. Because you consider unang African culture is like you to me personally, uongo. But you want to tell me, eh, you may talk a bit to say, you have to talk to me anymore. But yes, I think other than art, fashion, and in a play together, so you want to express, at a come as when you're talking about people. Not what you are doing, but as the end of the artwork, people are enjoying. The point is having fun. Not want to have fun, regardless. After coming to have fun, after coming to have a desire, we are about to say, "Hey, we tell the man in it, you know, that's the thing." The colors, come aside, we are going to use them. Kuna mbele kwa kala nyingi. Na mbele kwa mbele. In the event ya kwanza ni meatia tangu pre-COVID times. Mimi. Oh, wewe. Mimi. Oh. Eh, si kila. Unja huku kuna watu wa mbwembe na sherehe. Kuna watu wa mbwembe plus. Hii pesa ikuangi. Eh, pesa ya kuenda out kila time. Na furahi mimi ni mtu wakaa kwa nyumba. Hiyo pesa sina. Haikuumi. Haikuumi. I knew, but Sandy didn't say Malik in the first time. Then tulikuwa tunaongea na one of our friends, Blaine. Nike, eh, Blaine pia kwa round. So, na leo tumekupa shout out mingi. But yeah, nilikuwa nasema, so tulikuwa tunaongea na nikamwambia, "Sikizi, considering how busy I am, like day in, day out, na prefer COVID times. Jio time tulikuanga like unaamka unaenda una keti sito kwanza na hii baridi nimekuwa the sick mzima hiyo mvua yeye holy au jengo mimi nimesema oh mimi na jamii gangsta sisi umbrella ni rainbow gangsta ni nani binyi ile wiki nyingine nilikuwa nimepata fever hakuna kitu ka gangsta na beba imagine kufa na pneumonia utaambia nini ancestors died strong pneumonia what a good fight baridi ilikuwa the blood that runs through my veins Sitini iko na plastic. Science. Science. Quite smart. Yeah. But yeah, so nilikuwa nasema kwa sababu nowadays unajanga especially kwa venye leo imeisha weekend imeisha. Weekend imeisha. Kesho ni kuprepare kurudi kazi. Kazi yenye huko umefanya kako na staff yenye huko ulikuwa unafaa kumalizia. Ni kesho tuko pamoja. Yeah, but still I say ti point ni weekend imeisha. Ushaanza ku dread Monday. Ndo Monday nilikuwa nafikiria nichukue off. So CJ tell any listener always take your leave days. I regret not taking them. But I'm quite speaking about music. Many hit after kusikia kina Lafreak, Mumbi pia as an artist, spoken word. I mean bring back to the time that when we were growing up
I can count the number of artists I used to listen to. Wale consistent when you all come mainstream. Akina Nonini jua tungesema bro ako ndo aliku influence cuz yeye ndo alikuwa na. Lakini pia hiyo time unaweza sema kweli ati artists wenyewe walikuwa na listen to juu pia party au kwanga na choice ulikuwa unaweka TV uone nini na play. Hiyo siku akiamua play artist wako sio utachasikiza. Unachamua play kitu kingine au una choice. Juu TV yote makukwanga na Netflix akukwanga sijui na nini. Wewe weke kiss kama uko nayo but apart from hiyo ilikwanga the beat na umetulia. Juu naona it was a big thing. Nungo mtoka shule ndio kwenda kusikia. Na straight up kwanza hiyo actually hiyo sasa ndio ilikwanga the OG kwanza kuleta Martin Republic na hizo nonsense nyingine zote. Ende ilikwanga so nilikuwa nasikiza ngoma za bro yako in short. Kwanza kuna face fulani miss wasikubali bro, nilisikiza crank unajua hiyo time nilikuwa campus bro, alinilisha crank but yeah we appreciate that as in we compare like now how the music scene has grown to now people coming and start listening to live shows with me and live shows kadha the artists just wanting to listen to. But at least the one constant music yenye imekuanga tangu then. Music zenye wazazi wetu wanasikiza, mzazi wangu hajai change. Gari nini music nikuanga nasikiza kwa gari yake hiyo time na aka change. Ni ile ile. Flash inapotianga lakini nasikianga downloadie za nani. Constant. Na wazazi wetu sijumbwa na wote nikawa nasikizanga the same. Kuna time tulikuanga tunatembea na Max alafu tukasikia hizi za kijaka fulani. Wasenyo najua kina Tony Nyadundo, kina CJ nani? Ohangla hose wote. This time say najua Sunday. Kwende ni sadaka za kusikiza hizo mavitu. Utapata tu ngoma, yani anaosha tu ni nini ngoma, kiwako juu ya ngoma. But iko fiti. Nani? Lo, hii wiki si ndio nimeona kuna musician mpya ametokea. Oh, proper musician. Ako na bahati ya kutokea mapema. Spotify rapt yangu hapo top artist ingekuwa imejaa hapo. Ako na bahati kweli. Ako na bahati. Top artist. But what's your story? Hiyo ni joke. Ati? Alafu? This pigani guando, me notice, I'm staying away. Wewe sikuwe, Max yetu ndio ulipanga. Umesa watu kuchacha best yetu ati ni msanii. What alikuwa anaenda studio record the bold song. Nilikuwa msanii before ni hapo. Alafu. Isa utia dhahabu. Ukano inje tu mjengo. Meri niongeleshe watu hapo kwa desk nikiwa job. Unaweza fungua. Unaweza fungua. Mbona talent ni nyingi. Si ndio setup. Tutaongea vizuri na Dagi. Unaweza acha pod. Unajua kitongo mmoja pod kwanza itupati pia. So kitongo mmoja fresh. Sasa imeingia. Tunaweza acha pod tugeuze music video. Tutakuwa na pesa ya birthday. Acha ndongea na Dagi, unajua anaweza ni direct both visuals za video na pia venye mistari zita. But yeah, that could be stage baby. Okay, so I wanted to mention. Yeah. Nimona Israel akipita hivyo nikagumka fashion pia. Then nikagumka back in the days between kwa mnavalisha na wazazi. Maporompompo. Zile jeans za 50 cents. Yangu ilikuwa a gift. Kujitolea mvua. Ilikuwa ni kama present. Ni kama wamekupea umekuwa doll kujitolea nguo. Juu I remember kwanza ukiwa na bro wenye wanakufuata you find vitu ni kama ni mbili mbili na mbili the same kutoka juu. So my mom alikuwa ananiambia either ni kutole ama jitole. Na sasa tunaambia Saturday usiku kisho ni hiyo niende ama uende. Ukimwambia wacha nifanye nini usitoe nitatoa na hiyo conversation imeisha. Enda kutolea kitu safi. Kitu safi. Tu unakumbuka unaenda kupata na mabwezi wako. Na wewe umejifanya venye ni independent. Anaita bro wako na hiyo ndio bro wako anataka kukufuata. Muende pamoja. Buda. Hawa ni bro mkubwa. So it's Buda. Actually, unja ndio nikumbusha for at least wasenye watakuwa naenda ocha during hii period. Sasa ndio inafikanga
hiyo siku unapata kila mtu ako na nguo ya Christmas. Alafu ati zimeshanunuliwa za kushine kwanza. Eh, proper. Na zote zinafananga zile za Oni Benito shapiga denim on denim vibaya sana kama mkono balisha. Max zinafananga zile za shati zako za tuoli kila mtu. Oh, eh, sito actually hiyo unajua shati gani. Alafu inapanga ni familia mzima. Imepiga imepiga hivyo imepiga luku luku. Na kuna wasi alikuwa anapigishwa ngadi kaunda suku unasema nini? Huko anga na kaunda suku? Ever. Jamaa unafaa kwa na picha zangu wakati nilikuwa anga naenda SDA huko hivyo on the Saturday. Nilikuwa anga kaunda suit then ma bata. At safari huwa naenda church na nini tafadhali. Proper SDA unaenda na bata. Bata zimepigwa rangi ni shine. Ni sharp suit ama ni utachafua alafu uingie nayo tena Monday. Monday utaingia nayo shule. Bata zimeshine. Alafu ukanga na zile boy big. Zile za kitu inatushana hivi. Isaac, nafaa kutafuta picha moja. Alafu uso nayo ni shine. Useme shine proper. Proper. Alafu kimaliza hapo hivyo ndio ulikuwa unaenda asubuhi. Then ne lunch unaenda kwa nyumba kama kwa nyumba ni karibu kasi karibu lunch inafanywa hivi unapakuliwa mna dish. Alafu afternoon mnaingia kwa adventurers unapatiwa kasash mna match. Hai. Ah but si unakubali tu matokeo. Mliumia. Yes, I think. Ngapenda sikini asiye. Na kinyana sema ilikuwa tena. Uzuri bado mzee wangu asikizangi podcast. Alafu ni kama jezi nini time sasa nilikuwa na feel hiyo stuff ya chanjo. Nifika hapo kwa religion nikaona wamenekea section yangu. Nikajaza. Ulijaza nini? Section yangu proper. Oh. Kwanza nimeweka as a religion of which tutaongelea baadaye. Yo, you good. Yeah. Actually want us to push for an episode next season where we sit with religious guys. Lakini nimeanza kuona mali trauma ilianza kuingia. Trauma. Aka historical trauma. Nasikia kwenda chanja na kumbuka mbuo. Zee, staki kuongezea. Usually even the episode zinakuanga. Nito na content ya kusema. Ya hiyo episode ya religion. Mwekumka John. Ndiyo nasema, usitaki, usually inafanyikanga, tunongianga, alafu inafika saa tumeenda wakati episode imesonga, sasa ndio tunakumbuka content hiko. Tunaanza vizuri na tumalizi, so acha. Aliacha kukutolea nguo lini? Madango? Time ilienda boarding class, 3-4. Aliacha kukutolea? Sasa niko boarding. But sasa huko pia nilikuwa na dadangu mkubwa. Alikuwa na kusema? Alineshianga tambini hivi, alafu akaona hii mchezo siezani. Class 4, term 1, term 2. Zitulikuwa na SM boarding, ilikuwa na Seth Green Hill Academy. Ilikuwa na nafika jioni. Test. Nampatia nguo, sijui kuosha. Masango alikuwa minifunza like the previous year, like kikenda kuisha saa wakati nilia. Ilikuwa nimeambiwa nenda boarding, nilipatia nga karai na nguo zangu, akaniambia, ndei sasa osha. Kavesta hapo nini, vestia white. Mimi na nini akaniambia hizi ni zako. Vestia white. Sili ufail kuanza proper. Unajua kitu si rahisi. Venye ulikuwa unasema ati dress umeenda umecheza. But yes, sisi zangu ndio alikuwa ananiosha then aya akafika pale akaona I have my own life. Na pia mimi nilikuwa nachafua nikijua kuna mtu ananioshia so. Nilikuwa naishi the soft life after hapo. Never not again. Not again. But yeah. So as you say, my mama alitakukolea nguo tukio tu. Mimi nikiwa class 4 ama class 5. Because aliona every Saturday lazima ni hata heri niitwe lunch time azione ziko hapo. Then jioni akote anitolee Sunday asubuhi. So with time ikaisha niko na hadi for my bros ikata pia kutolewa kaanza kujitolea. So hivyo ndio kitu nilifanya ndio kuacha. Braka hapa anakuja anaangalia nguo zako anavaa chenye umevaa. Yes, sasa ndio ujinga alikuwa anafanya. Na niko na practice ile ya akiti nimeshatoka. Na mgoja juna jota full search. Na mwambia ile change right. Ndio change. Same thing yata kuzangu alikuwa ananifanya kwa stilishi na kuzangu kwa wae. So, nilikuwa naona kenya na nini naenda na change na baka ya nana ya ndia, ndo uto. Rudisha nguri kwa mba. So pia mimi, so
Aya uko nitaka ukae nikawa ni uko kwa boy band. Nah. Hiyo ndio atataka kukufuata kila mahali. Si ndio sijum nafanana mnakaa hapo pamoja. Tunachuia. But Yara sasa. Mimi nilikuwa na option ya nataka kuvaa ile na point. Yeah, so imekuwa easy. Ndio hapa wardrobe hapa kwa duka. Kwa nyumba kwa wardrobe. But I really enjoy that the sense of fashion is moving. The fashion scene in Nairobi, especially hairstyles, clothing, the local brands, wasi wanashikashika vitu. And yeah, but I was looking at that painting there. But as the main thing of Strokes and Sips being the basically Strokes and Sips, like in a some section, Strokes, yeah, the painting Strokes, that is, they were quite good to see how people always think that painting is easy until on a pure canvas and they needed to do something. But me already ni yanange yo tukio wa shule. Yeah, for you ni different. Zee, nasema ni yanange yo tukio wa shule first year. Venye first year sote alikuwa mkuda kufanya art, alafu kuna tinye alikuwa mkuda kufanya interior design. So sote tukwa kutana daro moja. Sote tukwa kutana daro moja. Kani nisidi uyote umusewe mbo nika kumboka venye mwekisimishon zetu zile za usiku. Ukango unaingia alafu kazi niko unapitia vitu kwa mabodi kuangalia makazi za watu. Hey. Usport uone makazi gani piti alafu pia uone gani unacheka watu. I was paid in full. I have no regrets. But seeing people grow to aqua stickman, to evolving to the great artists we have here, at Chelwe, at Instructor of the Day, Blaine, Joy, Nimona Kona Pieces Apple. It's good that the Nairobi scene. At a scene, eh? No kumbuka. Edu at Josie wakati alikuwa ameenda. Shout out for doing this. Oh yeah, benye kazi Edu. So, eh, benye alikuwa anasema wakati Edu alienda to the staff in charge. Eh, acha competition. Tsunami Studios the other day. Eh, alafu akisema benye sasa this is the next generation of artists na hizi staff na staff. Like ili hizi na mimi juu. Unajua benye tulikuwa tunasema tumeanza kuwa na billboard za watu pali pali kina Docho kina Nayo, tumeanza kuwa na like makazi za Blair ukijia tao waki paint up hivyo kwa hizo mabenches zinapanga opposite Akai. Yeah. Like, like kuna places unaenda unaanza kuwa na makazi watu unaanza kuwa na hizo Grand Planet here by the Zindio nenye kina Max na wakina Indian Nayo na wakina Indian. Like kuna so much and yet hata sisi pekee tu like pia kuna timu naonanga makazi wasekaki na manja hizo ma events zao movies zetu kwa kati kiwana ukulete senyo kwa kwa hizi ma production. Like there's been so much people like moving around zai bado like see recognizable to wasenyako kwa hii circle. But soon, like soon, tuna move kwenda kwa hiyo field. One shout out I really want to give is to anyone who's listened to us this season, the guests we've hosted, I think we've had the they reject you by the way so far. Guys reaching out, telling us finally. Finally. Wanajijua. Shout out to anyone who's been listening to us, anyone who's hosted this season. And we promise next season man tunakuja na plugin shida mtu jinx. Ukisema ngo nakuja na ubaya. Yeah, next season tunarudi. Tumbe hivi ba. Yeah, atijamaliza tunarudi. Yeah. Sisi ni kama money heist. Hata content issue atuendi. Atuendi tuko hapa. Hata kwa heist. Unajua ume drop episode jana. Hiyo kitu nilikwambia sioni. Tangu tu tumalize officially tunachuja home safe kwa pod. If you think you can apply for the role. Thank you sana. Thank you so much. Dagi, tutaonana next year. Hawa watu wengine mimi sina story na tutaonana. Ni hata sije nafanya nini hapa. Eh? Max, sema ngwe. Mwe. Najua nikienda tutafunga studio kesho. Mwata Dagi ataacha kazi. It's been real. Happy festive season to anyone and everyone who's listening.
As you always say, you need to stay safe. Piga sherehe bila ujisahau. Ukikata kata ukate kiasi. Naweka pesa ya sherehe kando. Manze. Naweka pesa ya sherehe kando. January inafika haraka. Watu January inafika haraka. Mkule mbwembwe polepole. Anza mimi sijui tunalipwa lini. Ningeje kama nitakuwa na pesa ya sherehe. Hey, na muinvite wasanii hata hizi sherehe. But other than that, as our match says, kuna mtu amevaa hiyo, yana amevaa hiyo. As our match always says, I'm looking for the book. Book. You can Mumbi's book. Ilikuwa hapo tu. Uleta kwa back. Yeah, we need to give them a shout out. Yeah, as we mentioned, we hosted Mumbi today. Make sure to check out the sit down with her. And tafadhali, lovers of poetry, this is the book for you. Make sure to go through her poems. And only for 500 per month. As we always say, support Kenyan creatives. There's no other way you can support us. Maybe buy, share whatever we're doing. We always appreciate. We have some merch that we've also launched, as John had mentioned. Yeah, other than that, for me, the last thing I can say is stay safe. Before you say sanitize, I'd like to also thank you guys for the support, for everything you made fun of. Do not take it for granted. We do not take it for granted for whatever you've done for us. And enjoy, but enjoy pole pole. Remember, January pia, it's here to be here. So, mwembe pole pole, mwembe pole pole. Msijibambe ile ati December na kwa kijana ya coach. Maliza kijana ya coach. Bota anza kwanza stories za meti. Wewe maliza tunafaa kwenda. Bise kitaonana. Maliza. Ah, tonana, miss that story, make it tonana. Miss that story.